there's an outpouring of abundance. Of abundance, new doors have been opened. The land, it is green. A new grace has been revealed. Genèse chapitre 4. Premier verset au troisième, Genèse 4. Et les techniques yaïko. Adam connit Ève, sa femme, elle concit et enfanta Caïn, et elle dit : j'ai formé un homme avec l'aide de l'Éternel. Et elle affanta encore son frère Abel. Abel fit berger et Caïn fit laboureur. Au bout de quelques temps, haikukawia kwa muda mdogo tu, Kaini akaleta sadaka kwa Mungu. Kwa muda kidogo, aseme Abel de son côté en fit une des premières nains de son troupeau et de leur graisse. L'Éternel porta un regard favorable sur Abel et sur son offrande. Amen. Tu dois les avoir. Iyote mutaenda munaisoma. Il y a une grande dette à payer cette semaine. C'est la dette de la délivrance contre les saints maléfiques. Tunakwenda katika mafundisho ya kutoka chini ya laana ya damu kwa wiki hii. Andika pointi kwa pointi alafu nitakupatia mafunuo. Damu ni nini? Damu ni uhai, sema uhai. Kikina kufanya usimame na utembee pale kwenye uko, haiko migulu. Kikina kufanya useme na urukeruke, haiko kitu kingine. Ile damu yenye iko ndani yako, ile naitwa uhai. Damu yako ikiisha, kufa na kufa. Ile ni tafsiri ya kwanza ya damu. Parfois on dit l'eau c'est la vie. Oui, mais c'est pas vraiment vrai du tout. Le sang c'est la vie. Kusikia, kusema, kutembea, damu ndio inafanya kile kitu chote. Kwa tafsiri ingine, damu ni watu wasiovaa ngozi au kuwa na nyama. Ndio maana Waswahili wakaona tu vizuri waite mwanadamu, maana mtoto wa nini? Wa damu. Wewe uko resulta ya damu. Mudamu njoo mlitoka, ile mifupa uko nayo, ile macho uko nayo, ile miguu ni damu. Njo mulitoka ile semansi. Damu ina nguvu kuliko fedha na dhahabu. Hawezi compare, hawezi compare mtoto wako na pesa. Huwezi. Mzazi wote mwenye iko na roho ya uzazi, hata mtoto akipigwa inji, akisikia sauti, damu yake inasikia vibaya. C'est une connexion divine que Dieu lui-même a créé entre les parents et les enfants. La connexion du sang. Kwa tafsiri nyingine nzuri, damu inasemaka.
Waingereza wanasema the blood can speak. Damu, ile unasikia damu ina uwezo ya kufungua kinywa na inasema. Ni pale unasikia wakati Kain anaua Abel, Mungu akasema nasikia sauti ya damu ya ndugu yako. Sauti manake damu ilifanya nini? Damu ilisema. Kwa tafsiri nzuri, damu ina uwezo ya kuunganisha watu wawili ama familia mbili ama taifa mbili na kuwa mtu mmoja. Kama mnaona mwanaume na mwanamke wanakutana, wanafanya ndoa, Biblia inasema si wawili tena, wanakuwa na nguvu ya kuwa kiungo hiki kimoja ama mwili moja. Damu tu. Damu iko na nguvu ya kumpeleka mtu mahali patakatifu. Nitaifungua vizuri. Waebrania sura 10:19 inasema tuna ujasiri ya kwenda mahali patakatifu, si kwa sababu tuko wenye haki, lakini tunaenda mahali patakatifu ni kwa damu ya Yesu peke yake. Damu ina ujasiri ya kumtosha mtu mahali pabaya na kumpeleka mahali patakatifu. Lakini sikia nikwambie hivi. Damu ya mtu ikiharibika, maisha yake inaharibika. Damu ikiingia ndani, laana. Hakuna magonjwa ya nguvu duniani kama magonjwa yanayogusa damu. Kanseri ya damu inasumbuaka sana, mpaka wanaanza kushota damu. Unakauka hata ukwe milionaire, maisha yako inaharibika. Omwe sida, lakini damu ya mtu kipata kanseri. Walozi wakiloga damu yako, mtu anaweza kuamvie kwa mbali anakupenda, lakini akikuchumbia juma mbili atakuacha bila kulaga. Unakaa unaona hauna kosa, hakuna kile ulimfanyizia, hauna, hakuna vitu mbili, damu inakataa. Sijui, je ne sais pas pourquoi auparavant tulikuwa tuna neglige sana mafundisho kama na hii. Or kila kitu kia dunia kinafungwa katika damu. Nouveau Testament, Mungu akaruhusu watu wakule kila kitu lakini wasikule damu. Mungu anakataa, anasema msikule nyamafu na msikule damu. Nouveau Testament, hapana Ancien Testament. Nyamafu na damu, ukienda nyumbani utasoma Acte chapitre 15, yote ufuate. Mungu anakatala musikule nyamafu na musikule damu. Na yexplique mbele unielewe vizuri. Kwa sababu Mungu anajua kila kitu, uhai, baraka, laana, kila kitu kinafungwa ndani ya damu. Nikasema hivi, kama umetoka katika jamaa ambayo ina damu ya kichawi, kote kwa utafika utakuwa semere de trouble. Misi ya logaka, misi ya rukaka, kote kwa utafika utakataliwa, kote kwa utafika utasemewa maneno. Mtu akishanje nyumba tatu, manake ye njoo iko namna gani? Yenjo mbaya. Ukishanje marafiki watatu,
ukishanje kanisa tatu ine tano sita usiwaze ile makanisa iko mbaya wewe njoo kichwa iko mapondo damu yako inaharibika hii kazi unafukuziwa hii kazi unafukuziwa hii kazi na kila kazi uko na kritiki na uko na komenti kule wapi makanisa siku za mwisho babwana ya hii siku hawezi waelewa tatizo haiko wao ukifata hii mafundisho njoo utajua ulikuwa miaka wapi et quelle chance kupata hii mafundisho na ungali mu janvier manake juu tumalize hii mwaka kuko exploit fulani nye Mungu atafanya kwa maisha yako paske yote inaanza kwa damu sema damu hii familia nye iko na damu ya kichawi ni ile jamaa zenye hamkosake magonjwa yenye haina jina ni jamaa yenye muko tu lakini hakuna mwenye nasikia aka mwingine na kila mtu afanye yake tunaweza yuana kama kilio iko wala fete iko wala renyo iko lakini hakuna mwenye anajali mwingine hakuna ndoa ya kutokea ya furaha na ikitokea ni ya matatizo ndio maana 90% ya echeke ya mtu inatokea mjamaa yenye alizaliwa ndani mwache tu michezo ya kusema oh naona tushakuwa mu Yesu ya kale inapita frère ser mwenye huko unanisikiza deliverance haiko kuimba wala kuhubiri deliverance ni maisha yenye watu wakiona wanasema huyu amefunguliwa damu yako ikiharibika watakuahidi kitu na hautakipata damu yako ikiharibika utakuwa unasingiziwa vitu mpaka machozi na kutoka na unachukia kila mtu kumbe shida ni damu iliharibika njia kubwa ya kuleta laana ni damu na njia kubwa ya kuleta baraka ni damu. Ndio maana mfanye attention sana. Zambi zote zinasamehewa, lakini zambi za kumwanga damu zinasamehewa, lakini kuna misingi na madhabahu ya laana unajenga. Na itafanya mpaka kizazi yako hivi. Wale watu ambao wanakamata ujasiri ya ukamata silaha na kumpiga mtu masasi maisha yao ni kuhangaika mpaka kufa. Hata wakiingia makanisani wanasema tunaokoka, kama wameshamwanga damu watahangaika mpaka kufa. Na hii imemsumbua mtu anaitwa Paulo Mtume. Ameokoka lakini alikuwa muuaji. Ukisoma habari ya Paulo Mtume, alihangaika na aliteseka maisha yake yote. Nikitaka kufanya mazuri mabaya yamenitokea. Wale watu walikamata ujasiri ya kupatia mwingine sumu kutosha mimba kwa ihari, unajisikia utoshe na umwange, utasingizia wachungaji, kumbe kuna laana inasema kwa ajili yako. Kuna damu inaimba. Kuingia mkaranti, tuingie mventi, tuingie mduzi, haiko shida. Lakini prise de conscience ya kujiuliza mimi nakwamia wapi. Ile kuishi na ndugu yako na unamchukia. Sometimes tunasema habari ya kutosha mimba ni wanawake ndio unaangalia, lakini kuko wanaume ambao walizitosha. Sasa anaanza angaika, azunguruke huku anahangaika. Kanisa zingine zinaanza mpatia huduma, zinampatia cheo, zinampatia hiki, kumbe damu yake iliharibika.
Mtu ambaye anakaa kwenye laana ya damu kila kwenye atafika, atafikaka mzuri, lakini kutoka atatoka na shida. Hata kwa familia mumpokee, kabla atoke atafuruga familia mzima, kwa sababu ni laana ya damu. Ni pale Biblia inaleta angalisho mkitabu wa Korinto. Biblia inatuambia damu ya Yesu kweli inatakasa. Tuko pamoja? Inatakasa. Lakini pia inasema hivi, damu ya mwanamke au mwanaume aliyeokoka inaweza kutakasa mke wake au mume wake. Unanifuata kile kitu? Sasa fanyeni hange na kitendo cha uzinifu, kwa sababu ukizina mtu mwenye damu yake iliharibikaka, maisha inaharibika. Pale kuko shida sana. Unakamata huyu, unakamata huyu, unakamata huyu, wende uzini na magicien, wende uzini na mtu mwa hivi mulevi, mvuta bangi mwa, mtu anayala mikoshi, hayue Mungu ni nani, hawezi omba, hawezi tafuta uso wa Mungu. Utaendelea kuhangaika kuma moto, lakini maisha yako inaharibika. Watu wengi tunawashindwa kumetrize mtu mkanisa, tunashindwa kuchunga huyu dada, huyu mama, huyu kaka, tunashindwa kumuelewa. Hakuna tatizo nyingine. Bwana ananiambia imeanzia kwa damu. Haianzii fasi mbili. Usifanye mzaa kwenda kuoa mtu ambaye haokoki. Ile damu yake itakamata watoto wako. Na utatoka yasho. Mambo ingine haiko kutombokea mtu. Mambo ingine haiko fimbo. Lakini swali ni kujua amezaliwa kwa mazingira gani. Alitoka kudamu ya aina gani. We mtoto wezi repete maisha baba yako, utairepete juu ya nini? Utairepete juu ya nini? Maisha mama yako, unataka irepete juu ya nini? Manake hauna mission kudunia. Baba yake na Yesu alikuwa menizie, lakini Yesu hakufa menizie. Ule Yakobo ule alikuwa mchungaji wa makondoo, lakini Yusufu alikuwa ministre. Inawezekana utoke mkizazi kinachozaa mapooza, lakini wewe unapanda yulu ya kile kizazi. Na niachilie juu ya mtu wa magharibi ya leo, kuwe utofauti katikati yako wewe na wazazi wako. Kwa historia mpya. Baba alikufa na miaka fulani, na wewe ukufe na ile miaka. Ni bahati mbaya. Mama alikufa bila kuolewa, na wewe ukufe bila kuolewa. Mama alifukuzwa, na wewe ufukuzwe. Sasa fanyeni angalisho. Laana ya kizazi ya damu ina nguvu kubwa kwanza kwa mzaliwa wa kwanza. Alafu inatambaa. Ndio maana ukiona Biblia yote hakuna mzaliwa wa kwanza aliyekamilika kichwa. Utachoka na kuhesabu wale wakina Kaini, wakina Rubeni, wakina Esau. Soma Biblia utaelewa vizuri. Na wengine si wazaliwa wa kwanza, lakini baba zao walimpenda sana, na ile connection ya laana ikaanguka kwao. Tatizo lako ni kwa sababu unafurahia tu miaka kuongezeka, lakini haujui kwamba kaburi inasogea. Tatizo inaanza kwa damu. Ndio pale Biblia inasema hamujui kwamba mwili wenu ni hekalu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Kuna damu zimetakaswa.
Kwa njia ya damu laana iliingia. Ndio maana Kristo hangifanya kitu kingine. Ilibidi ya mwangi damu yake Golgotha. Sasa acha nifundishe kidogo alafu niingie kidogo kwa mafunuo. Damu ya mtu inaharibika wakati gani? Damu ya mtu inajaa mapooza wakati gani? Jambo la kwanza ni kule kwenda katika nyumba ya wafumu na kufanya kafara ya kuua damu. Munapouua mbuzi au kuku, damu ya mwanadamu inapotea, unaanza ishi na damu ya mbuzi. Ile ndio misteri ya kichawi. Sasa muliingia fasi nyingine kwenye makanisa wanawaambia deliverance mchinje nini? Wakagonga maisha yako yote. Tunataka fanya ufungulivu kwa hilo pango, lazima mchinje kuku. Wanafanya kafara. Damu ya ubinadamu inapotea kisha damu ya mbuzi. Na utakwenda kutambua mahali pote unafika upewe heshima kabisa, kwa sababu kuna damu fulani ambayo ilimwanga. Mungu aliremplace mauti ya Adamu kwa damu ya kondoo bustani ya Eden. Shetani naye anakuaka, anakamata, anakuua kwa kupitia kuua kuku. Ndio maana mfumo anakuwa anakuambia niletee kuku nyeupe. Manake mtu wa maana mjamaa yenu ndaribisha maisha yake. Pale damu inaharibika haraka sana. Damu ya mtu pia inapata laana wakati ambapo unafanya pacte de sang. Wale watu wanachanjana kisha wananyonyana mikono. Maisha ya hao watu inaharibika mpaka kufa. Hata ule mtu akifa, spirit yake itakuja kwako katika ndoto, kwa sababu mna connection kubwa katika damu. Wewe una nyota ya baraka, unaolewa na mtu ana damu ya umaskini, unaoa mtu ambaye ana roho ya umaskini, unakufa maskini, kwa sababu kuna nguvu ya laana inakaa hapa. Unaanza kuishi maisha isiyokuwa yako, kwa sababu kuna damu iliharibika. Damu ya mtu inaharibika wakati unakamata ujauzito wako unaimwanga choo. Unakuwa mwili moja na choo. Sasa utapendewa sana gizi choo inapendewa kama aja iko, lakini mtu wa kuishi na wewe hatatokee. Kuna mtu anaweza kuishi choo? Nani ataishi choo? Damu inaharibika. Watoto wengine unamuona tu namhurumia, huyu ni mtoto, kumbe mulimwengu wa kiroho ameshapooza zamani. Hata ushauri namna gani hawezi akakusikizi. Tatizo si mambo mawili, shida ni damu. Kuliko ingie kanisani uabudu Mungu, usifu, utafute maisha ya kiroho, unaikaa kwa maisha mengine ya chini chini. Nimeona mmoja alikuwa anaingia hapa na laana ya damu. Sasa kuna watu wamoja hapa siwaelewe kama ni wajakazi kama nitawatumikia vizuri sana. Tunahubiri redio, tunaleta watu kwa Yesu, wanapokea Kristo, wao wanajikokotea tu mavikundi tukupeleka kumilima kujifungia machumba chumba. Sitaki michezo ya vile hapa. Ile mizaa hapa hapana. Kamata mtu napeleka kumilima kule siku tatu. Ule binti ameshapotea zamani. Mungu akileta mtu kwa kanisa anajua anakwenda ponea pale. Mwanadamu tukokotane huko. Watu wengine ni mabinti lakini wameshafanya ngono binti na binti, wakafanya kitendo cha ndoa. Lesbian maandiko nasema ni mtu wa kupigwa mawe na anakufa. Sasa wewe una sabosi ya kufaka. Kiroho umeshazimika. Kiroho hauko.
Alafu watu wakiweka mikono mnasema mlingia watu 1500 Mungu anaangalia maiti 6000. Njoo inakaa kanisa. Laana ya damu inaingia pia kwa njia ya ukoo, sema ukoo. Ndio maana niulizie ndugu yako unatokea wapi? Sasa kanisa inapata shida wakati inadekesha watu. Eh, tukisema hivi atakimbia kama haikuwa Mungu aende. Kuna watu wanatokea kwenye ukoo ni wasensi, kiburi, esprit ya domination kutoka kwa ukoo. Na wakati damu inachamuka anajisikia angelifanya kile kitu. La malédiction du sang. Nawapatia tahadhari. Ukiona mtu anakukaribia sana lakini damu yako na yake haina uhusiano, usikazane na ule mtu. Kuna siku utalia. Kwa sababu blood can speak. Damu inafanya nini? Damu inaongea. Awe na pesa, awe na dhahabu, awe na nini, you must feel inside you a deep connection. Unamfurahia bila sababu za msingi. Damu inaongea. Damu za wengi hapa zimeoza, zimeharibika. Ukamata wazee wa miaka ukazini nao, ukamata watu wa malaana ukakamata ukakokota kule. Kwa sababu ya dola 10, dola 12, ulikuwa unajifurahisha, lakini kumbuka ni mataifa ulikuwa unaua bila kujua. Lakini pia niwasaidie kwamba jasho ni damu. Mnajua kile kitu? Le sueur c'est le sang. Hii ni damu. Ndio maana hata Kristo alipotaka kwenda kufa aseme pale Getsemani alitoka nini? Jasho kama toni za damu. Sasa ukivala nguo ya mtu ambaye ana laana unapata kitu. Ni pale mpunguze mambo ya kuvaliana manguo. Iko kwa Biblia. Kwa sababu damu ya Elisha imetakasika. Elia akivaa koti ya mbaba yake, hapo hapo anapokea kitu kutoka pale. Si mambo ya kiroho tu. Ni mambo ya kiroho. Amtakiwe, mimi sitaki sana urafiki wa ndani. Mtu yote ambaye unaishi naye duniani, kama Mungu akumleta kwako, unaishi naye kwa muda. Sasa unayeishi naye kwa muda usimwambie maisha yako yote, kuna siku utajuta. Hii ni vitu vinavyofungwa katika damu. Unagusa hiki kinakataa, unaenda huku kunakataa, unagusa hiki. Sasa shetani anakufanya mchezo ya wazee mtaani. Nifungue kidogo maandiko nielewe. Shika mwenzako tu mwambie mwalimu anataka kuzungumza hapa kitu ambacho kitakubariki. Biblia inatuambia mtoto wa kwanza wa Adamu anaitwa Kaini. Na ukikumbuka vizuri utaona Kain anafata kazi ya baba yake Abeli, ya baba yake Adamu. Nirudilie vizuri. Adamu ni mlimaji wa shamba. Kaini naye akawa mlimaji wa nini? Wa shamba. Adamu akafukuzwa na Mungu ndani ya bustani ya Eden. Kaini naye akafukuzwa na Mungu. Mungu akamwambia utatangatanga fasi yote. Adamu akaulizwa, Adamu uko wapi? Kaini naye Mungu akamuuliza, ndugu yako iko? Adamu akajibia Mungu mbaya.
Niko uchi nimejificha, mwanamke uliyenipatia. Kaini naye alipoulizwa akaambia Mungu, siko za mwaki. Ni shida ya damu tu. Tel père, tel fils. Ata ufanye sambla inje, bya ndani yako bitaonekanaka kwa watoto yako. Ile utie mkicho yako. Tel père, tel fils. Tel mère, tel fille. Njo Ezekiel inasema. Ile ile matendo ya huyu mjinga Kaini njo babake alikuwa nayo. Lakini Biblia yangu inasema alipoanza kukomaa Kaini, kitu ya kwanza alifanya akaleta sadaka. Lakini shida ni kwa sababu ni sadaka yenye haina damu. Anakia na sombe, anakia na lenga lenga, anakia na vishusha, anakia na ngai ngai. Na sadaka za Mungu lazima zichomwe. Sasa vikichomwa itakuwa nini? Si itanuka bangi? Na nilisema wakati Mungu iko kiti cha enzi anaitwa simba. Na simba ukiipatia mboga mboga hata kula mboga mboga. Lakini Abeli alipata ufunuo ya kujua kwamba akiwa juu ni simba, nikimpa kondoo. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akapenda Abeli na sadaka zake, kwa sababu ni sadaka yenye iko na nini? Damu. Naeleweka vizuri? Kaini akasikia wivu. Mungu akamuonya, akamwambia, wewe Kaini unasikia wivu ya nini? Fanya mazuri nitakufurahia. Zambi inakotea mlangoni. Wako wanatembea Kaini na Abeli, lakini mawazo yenye Kaini iko nayo kwa Abeli, Abeli ajue. Na kuna watu wa aina hii. Ukisikia venye alikusema kwenye huko unasema tunashindaka naye. Tunacheka naye. Kaini ni mtu mwenye asikuflate na meno yake akionyesha, ni ile ambayo itakutafuna. Nani amenisikia vizuri? Biblia inasema akasikia wivu, paka sikimua wivu kampeleka akachinja mloko yake. Laana ya damu ikaingia alipochinja mloko yake, kwa sababu damu ni kitu kinaupeleka mahali patakatifu. Baada ya kuchinja Abeli, Mungu akaongea naye. Mungu akaongea naye kwa sababu ni mwenye haki. Mungu anaongea naye kwa sababu damu inafanya nini? Unanisikia vizuri? Bila damu ya Abeli kumwangika, Kaini na Abeli na Mungu hawangizungumza muda mrefu. Lakini damu ilipomwangika ni pale walipata muda wa kuzungumza. Napenda kile kitu. Na Kaini ni image ya humanity, lakini Abeli ni Yesu peke yake. Bila dunia kuua Yesu, hatungipata fasi ya kuongea na Kristo. Lakini kwa damu ya Yesu Kristo tukapata ujasiri wa kuzungumza naye. Kristo ameitwa mchungaji mwema. Anasema kondoo zangu wanajua nini? Wanajua sauti. Lakini Mungu akamwambia Kaini, utatanga dunia nzima. Mwanga damu iko shida. Oh, Mungu mwenye ataniona ataniua, sasa hautakufa. Naweka alama juu yako Kaini, hakuna matakuwa. Unaiua maana yake nini? Hii usiseme ilikuwa protection. Usiseme ilikuwa baraka. Mungu akipenda akupige malipizi, anakuchungaka na kuongezeaka miaka yeye peke juu teseke ya kutosha. Ndio maana usikwe na lomba longevite ya douleur. Wanakwambia Abrahamu akashiba siku za miaka yenye kujaa mema. Kukawia mudunia haina maana kama ukawie mvia mzuri.
ukawie mustress, ukawie mudeni, ukawie maproblemu, ukawie mbitu gani. Kaini utatanga tanga. Na kuanzia pale Kaini akaanza kuzunguruka kwa sababu alimwanga damu. Note bien effet ya kwanza ya malediction ya damu. Mungu akasema kwa sababu umemwanga damu, ardhi hii imelainiwa. Manake mtu yote mwenye alimwangaka damu, inchi haita mkubali yaka. Hapa utoke na mister moya ya kujua kwamba bulongwe nasikiaka. Unaamini kile kitu? Même Jérémie anasema. Jérémie anasema terre, terre, écoute la parole de Dieu. Inchi, inchi, sikia sauti ya Mungu. Hata siku moja Musa aliongea na udongo, ikapasula nini? Kinywa. Manake udongo iko na masikio na iko na nini? Na kinywa. Mungu akalaani akasema, ardhi itazaa miba. Ameongea vile na Adamu. Na pale pale ikaanza kuzaa miba. Sasa Mungu akilaani ardhi, uhamie Uganda, blockage. Uhamie Amerika, blockage. Uhamie wapi, blockage. Miaka itakuwa inaongezeka, lakini maisha itakuwa inafanya nini? Laana ya kwanza ya Adamu. Ulimwanga Adamu. Hata wale wanaofanya uzinzi alafu wanamwanga chini, mwende kwa kitabu cha Mwanzo 13:8, mtaona mtu ambaye Mungu amemuua kwa ajili ya hili. Unalaani ardhi. Huu Goma maisha iko mbaya, Goma inaniharibi. Kwako wewe ndio maisha nakatala. Lakini kwa mwingine nakwambia hakuna professor sa Goma mkongo. Najisikia niko sawa. Utaishi makombo kwa sababu ya laana ya damu. Utapanda mengi, utavuna kidogo. Utatoka jasho lakini kula hutakula. Mimi na bwanangu tulipatana tutoshe tu ile mimba. Wewe na bwanako, mimba ni ya bwanako. Mimba ni ya Mungu. Ni yeye ndio anasema, ni mimi naleta watoto wazaliwe. Mungu ndio anasema vile. Unafikiri kuko akrobasia kuyua kuzala? Tukaona tu tupatane, tukaregle. Tukaona tusizale, tukaitosha na iko na 4 mois. Ile damu ile italia machozi. Mtaomba lakini mikono itajaa blood. Leo hakuna amen. Sina shida nayo. Sasa sikuja kwa sababu ya amen. Nilikuja kwa sababu Mungu angalie maisha ya mtu mmoja. Effet ya pili ya malediction ya damu ni ile nimesema kwa mwanzo, kukataliwa bila sababu ya msingi. Hata ufanye biashara, garso amekia na pupa mpaka unafikiri atakuwa mercredi, ataoa tu. Lakini afika fasi moja yenye unaanza muita kwa telefoni. Anakuambia niko okipe. Kesho yake unachikaza. Kisha anakia ukatala na huyo kama ilishae. Garso mzima unafuata fia na kupiga planche. Mwai krize ya garso, ukataliwe. Suko mwa ile familia tu ya Kaini. Wewe vieni nisha drage ule alikatala, nikaenda kwa mwingine. Wewe usidrage tena. Rudia upate mafundisho. Usukuliwe. Na hii semeni kuna watu watasukuliwa damu. Labda unisikie vizuri. Na wakati utasukuliwa damu na kila magonjwa yenye iko mudamu yako. Ile neno sauta yelewa utasema amen zaidi ya pale. Of a diabetes,
kuko diabete ya mudamu yako, kuko sida yenye iko mudamu, kuko magonjwa yenye nakuwaka mudamu, hata wewe uyaipata kama baba yako alikufaka na diabete, itakureklame, itakureklame, utashtuka tu mwaji ya chini ulishaipata. Baba yako alikufa na sida, italeta mtu wa sida mdestine yako, itamukokota hivi. Ninakupatia umpende sana. Sasa hii semeni niko nasema, ile magonjwa ya damu ya jamaa yako haitakuwa na impact kwa maisha yako we. Nirudilie kusema, hata kwa watoto wako haitakuwa na impact. Niulizie tu jirani yako, uko na damu gani? Troisième effet ya malédiction ya damu ni marque, sema chapa. Kuko watu biko na marque kwa sura yao au kwa migongo yao. Kote kwenye atatia migulu, hata fatiwaka na watu wazima, biwerewere tu. Oh, mina kuwana shara mea. Kuko chapa inye nambiaka biorwele yote sambusa enu hii. Paka mtu anakuchumamisha, paka unashuliza Mungu, nilifahani nini mwa hii dunia? Mtu alisha lewa yako hii, jina yako nani? Shura rabia minjo Esta. C'est vraiment mina sikuna ni diriginya bitu mwa tu ya paka wewe peke unamwangalia unasema Mungu wangu hii muzimu inaweza kwenda fufukia wapi? Paka unaenda huko unajiuliza, Mungu, kosa yangu nini? Kumbe uko na chapa na una check, uko na marelations za mauzi, haulalaki tena, uko na chate usiku mzima, macho yako sasa mapilipili, garson mwe iko nakufuata, iko na kutumia ka kitu ka JSA, je voulu. Wakati wenzenu wanafanya life yao, wanatafuta uso wa Mungu na wanainvestir, wewe uko na furaha yao mashara wa mau ushabutia msakame mchana mzima, wewe mtu wa yake someone dalala njala, na uko unajivuna kusema na uko mwa hii dunia. Akiwambia mkie muombe, o kanisa kila siku, amuyakuwa na conscience ya maisha yenu. Chapa, geukea voisin, muulize bien, uko na chapa gani? Kwa sababu ya damu ya Yesu Golgotha, Paulo alikamata chapa ya Kristo kwa sura yake. Na wewe kwa sababu ya damu ya wazazi yako, kuko chapa fulani yenye na kuonekana kako. Itaisha. Niko nasema nini? Kubebea mimba mukanisa ni mikoshi. Kichwa yako haiko sawa. Uko na mikoshi. Usijiweke moyo. Wepe kuangalia miaka na uone venye uko na traverse. Damu ishakufa. Damu ile haribika. Mena diable anachikazaka akwe tu na kutakatia sura ye peki. Uko na kalamu kwa sisi ningali yam. Sawa. Musogee mbele utaona ile buso. Si niko tu, niko, basi nishaenda wapi? Kuko wakati utakuwa mweupe pe, lakini utakuwa na kimbili, batu kuna ukimbia munjia. Unasema, mbona mina stahili, mbona, unakuwa na makuraji ya kusalimiana, mtu apite bonsoir, mtu anakuangalia, unatani iba. Kusa kuna damu tu ya laana, iko unasema, usiongee na huyu. Njoo tanza tunga sasa mapoemu. I'm
mitume ni yemu nadamu wala ini dunia siye yetu njiba nani kuna wakati kuna shuru tafuta deliverance enu unaweza singizia dunia dunia haina shida wewe ulitembea namna ni kuwapatia example mama mwa likuyaka zamani tukamwombea zamani sana siwezi kusema jina alipata magonjwa ya imbwa imbwa na waka na magonjwa fulani sasa akapata ile magonjwa akaombewa akatunziwa hakuna solution roho mtakatifu akaniambia aende atafute kujua maisha ya bwana yake mzuri kaenda bwana yake anatumika kwa MONUSCO kumbe bwana yake anakushaka na maimbwa anakushe na imbwa kisha anamletea magonjwa ya nini walishaka achana mpaka saizi lakini mama hana maisha tikushi ya veki siapa mkonfirma ni mesikia watu wanakia naambia shakala na mbuzi situlikuwa na mchungaji pale na mwingine akasema amelala hata na kuku nikamwambia hukuonea hata kuku huruma tena tena unaangalia ni mzee mzima nikashindwa kufikiria nikamwambia muende muongee na huyu mwombaji kuku pesa kwa kuna sema pole mbaya unasema pole sheri tena iko tu mwai goma anazungurukaka na ukimwona kweli someone kamwangalia nikaona hata macho yake nikasema kuku hii si wanakuwa mwili moya sasa mtu alilala na kuku na aende akuoe wewe sina kwa jogo hao nishapata bogar nishakuwa na bwana Freeman na Enea anatumikaka kule kuunani wewe acha blag damu inaficha vitu mingi inaficha mystery mingi sana ndio maana kuna binti wengine hata ukiwaonya hawata kusikia kwa sababu kuna damu zinaongea basi mtu ashakalala na mtu mweko na miaka ya baba yake hata tena heshima baba yake hata baki unatomboka kitu na 5 same kwa sababu ana kama Vienna Morisi sio unaona mtu ni mkosa adabu sana hata mkanisa hapa naona wakosa adabu sana unajua inasumbua hata mhubiri akihubiri mtu atoki paka tabia inaonekana zarani kukuya kuibada inakamilika wakati mchungaji anasema baraka ya Mungu iwafuate. Ibada yote utaingia ukumaliza Mungu akuhesabu muibada. Anaitwa alfa na nini? Ile ndio ibada. Na kila mara unapokuwa muibada usizani kwamba ile ibada ilifanyika juu yako wewe. Kuna mtu mwenye Mungu ana siblack. Jana sana nilikuwa hapa nilishangala sana. Kulikuwa watu wawili wanakia mubiro. Ni mfano mzuri sana. Mubira alifanya utoaji. Ukweli ni kwamba mimi sikumwambia kama tuko na problem. Nilitangaza tu kwa madhabahu. Akafanya utoaji yake. Sasa akamaliza kuhubiri akaenda. Nikamfika mubiro, mama akakia kuna lia. J'espère que iko pole mama. Aseme jana nililala. Naingia kwa kanisa kama kwa Emmanuel kama wapi? Roho akaniambia batafanya utoaji kwa Jehova Nisi. Na upeleke $100 utaondoa mauti mwako. Na sasa mimi nafika baba nakutana na Mungu mzima. Mimi muroho nilikuwa najua sana vingine. Sasa yeye anasema ni Mungu gani? Mzima. Kuna kia mwingine wa Victory ni couple moi ilikuwa hapa. Asa tulikuwa tushapita twende ku Victory. Tukasema miaka mingi atusikia Apostle Gabriel. Tuingie twende tumusikilize. Kufika hapa benye Mungu aliambia bwana yangu usiku. Njoo bwana kia kumwambia hapa. Mungu anatengenezaka ibada kwa shabata ya mtu huyu moya. Sasa haiwezi kufurahisha kila mtu. Hata hapa kwaniko na ubiri, kwa mtu mwenye iko na barikiwa tarehe ya leo. Paske ya anayua hii mafundisho ya damu hii njoo inasumbua maisha yangu. Cet enseignement inatukoncerner chez bote. La malédiction disa. Usingi yake mukilte juu kwa zika huko mlozi
mchenye luo mtu mwa mbiblia Yesu kuna ponisha mwanamke siku ya sabato yesha vimbana ikosa kuzali nyotaka anturayo si ponyaji shangingwa lendi sheria na katala na akasimama akavisema juu ya romba ase mponisha watu yenu mardi ma vendredi lakini dimanche mkuwe na wacha saba vile kwa sababu na nye wa Kristo mkuna tena umaerere mai maisha kiroo juhane mbukere wagonjwa leo Yesu wa hiko munafiki Yesu wakamujibia nae mule mule mfuli akambia wewe munafiki mfarisayo kama ngombe yako na ukia mshimu siku ya saba utayacha mshimu ngombe utayacha sasa uyu binti wa Ibrahim manake ile siku kilte liko organize juu ya ule binti wa nani wa Ibrahim na mtu mwenye seminari iko organize juu yake utatoka na baraka yako mwa seminari. Tanzania tulikuwa huko na mchungaji wakati mmoja mkanisa kulikuwa tipe mmoja mwenye anasemaka amen hata hakuna wa kusemea amen anaruka sasa nikaangalia nikauliza mchungaji sawa jamaa ni nini yase ule njoo anafai baada itembee sawa to iko na connection sans fil hata vitu vikamate yeye ashasema tu amen direct mukazi ya Mungu kila mtu iko na particularity yake mimi nime misingi yangu ni sepak nimezaliwa kusepak nimebatizwa kusepak lakini Mungu anipatia maono kinyume na sisi tumekomala muzile sepak zenye akiona kuna plante kukichwa hapana ima sepak ya kizungu plante kukichwa manake wewe ikatoka mwa ile rhythm ya plant tukafika mnivo yenye bana tushurutisha hakuna kutikisika saa kuimba au saa kucheza ofe tunaweza imba kucheza mkinywa mekumwili nitacheza mbinguni kwa baba ninaruka mimi ninacheza na unaangalia mwenzako hakuna baki wana tu mtu anafai mamiza yenu utatengwa siku ya Mungu na unatengwa na pale manake wanaka kama huu ni mpagani siku anaenda ubira hata kanisa yetu pale Bukavu Sayuni kana choral moya hapa cho krena na wale vijana wale wanayua ile tu kupiga ngoma puf banta tikisika mchungaji akashimama unatoka fani nikawaambia mnaweza imba nyimbo ya roho njoo hapo sasa wewe unaweza hukumu mwenzako juu ya kucheza lakini hauna kitambala mwingine hata kuhukumu juu ya nini juu ya kitambala sio unanisikia vizuri na siku moja walifanya mkutano mkubwa wakaita makorale yote na guverner alikuwa Azaran wakaanza ile ile manyimbo sayuni nitacheza nitaruka atana tatikisika nifa era bo mwanzo mpaka mwisho ya kuimba guverner alikuwa hivi kwa korale mmoja anaita Kakono Bukavu itu kupiga ngoma paf bakashuka hivi bakaanza imba Zambia ni mbaya eh rafiki ma guverner akasema akasema ndatolea hii korale vyombo hii papastero akagalala akasema franga zinaenda kiongozi akasema mkwe mnacheza kidogo unapokuwa mpresence ya Mungu usihukumu mwenzako jiokipe na presence ya Mungu. La personne qui juge beaucoup, c'est une personne mauvaise. Oh, nilikala naye, alikuwa ananikwaza, ulikuwa unajiokipe naye. Naeleweka vizuri hapa. Wakati uko concentré en présence ya Bwana, hautaangalia mwenye iko kugoshe iko droite. Mwenzako kuna piga madansi ya mkanisa anachezea Mungu, wona kiasi maopa hapana cheza mbaya atakiaangusha watu humu. Manake wewe ulikuwa unaangalia tu kwa kuangusha watu, juu macho yako wewe ina yala laana.
Samu tuko na chesea Mungu yeye akuone. Anaona kwenye anatoka na anaona kwenye iko naenda. Sasa wewe ingia maisha ya mtu mwingine. Samu tu anatoa mkanisa mara 5 mara 6 haiko na jionesha. Anakumbuka kombie de fois alikuwa anapana kubare makuta kuwapi me Mungu anamweka. Ata apane 10,000 fois. Kisha wewe sawa banatato ase hey, tena sadaka uko sorcier parce que le salice le sacrifice okovu ni nini? Ni sadaka. Biblia itwambie Kaini akaomba, maandiko yaseme Abeli akaomba, kitu ya kwanza litangulia ni nini? Sadaka. Kwa maana Bwana alivyopenda ulimwengu hata akajazwa. No, Bwana hakujazwa. Jambo la kwanza alifanya, aliitoa sadaka mwana wake wa pekee. Na kila mtu mwana comprendre parole, lazima atembee pale. Mulishaona Samuko mnakimbilia mwa view. Samuko anakimbilia anasema avio nataka aenda. Nawaambia hakuna mwanangalia mwenzake. Hakuna hauta. Sasa alikuwa anavala kiatu. Hautaona hata. Unanielewa vizuri? Mbakia shitukana muko mwavyo. Eh, kumbe huko umu. Asa mbona mkuingia si mungi niona. Shie vote tulikuwa na. Nanjua mtu meko kusantre kwa Yesu hivi. Haonake kugoshi. Oh, kuna cheze, kuna ruka, mwili natigisika. Ni mwili yake. Anasifu Mungu kwa viungo vyote. Na nataka tu kuonesha kwamba usikwake usikwe monisko mkanisi. Mungu haku yake munjia yenye wewe unazoea. Akikia munjia unazoea maana yake ni onkle yako. Maana yake haiko Mungu tena. Mungu anakuyaka munjia yenye utakemea. Hata mitume walimshangaa iko yule ya nini? Wakasema ni phantom. Au ni yeye akawaambia haiko phantom. Petro ni mwanaume akamwambia kama ni wewe inakuwa nini? Nafikiri Mateo akamwambia njoo si mnakufaka hivi. Hivi jamu nazimikaka. Luka Marko samani. Iko sa Marko akamwambia tulioa kama hautafika mbali mwa maisha ya kiroho. Buyo yake inakupita sana. Unatushinda shibo tenini. Kama ni yeye tunaweza mngoea hapa baki na ngoea. Sasa wewe unataka sema hapana inakuwa blage. Inakuwa ni mienjo metre. Na alituambia juzi hapa Kenya nafanya tutafanya zaidi. Kama ni yeye aniruhusu. Yesu akamwambia ni mimi. Mwanaume akashima. Kuko mwanaume huku nje. Kutumikia Mungu ni kukuwa na roho ya mwizi wa mnyamugo. Unao mwizi wa mnyamugo akiiba mkeke hata mumpike hapa. Atafaa tu lakini hata acha mkeke. Kutumikia Mungu kwa na roho yenye ikwazikake tena. Bana tukana unajitia moyo wewe peke unajitengeneza. Kidona kidogo naanza lia hautafika fasi. Mungu anaambia Josue kuwa na moyo mkuu. Kidona kidona kia mubiro. Nini naacha ikazi au kuitwa tunaishi mkizazi yenye unaweza kuwa na hapa niko na ukritike na unasikia na wewe ufanye sambla na wewe unabambia se bia mko unasema ni vya kweli vraiment juu ya ule mtu juu na yakusema au kutakusema haita changer plan ya Mungu juu ya maisha yangu. Mwisho wa siku walio wa Mungu wataonekana kwamba wana neema ya Bwana. Kwa hiyo utajiua nini? Mwimbaji mmoja mpya alikia mbiro hapa tunaanza lia jana. Makamasi na mto. Ndio vile mnataacha. Kaambia nani mwalikuwa angaje? Kita angaje. Mazahao inapita mazahao. Kambia wee. Ile ngali mwanzo. Yesu alitemewa mpaka nini? Lakini msalaba yake alichukua. Kuna batu banasagaka meno juu yako.
Bwembamba yako ni vita kwao. Juba isha fanya sporo wa gundi. Bunene yako ni probleme kwao. Baisha fanya rejimi wa nenepi. Bakashina. Bwekunda yako ni magumu. Baisha pagala njoko bakalungula. Bweusi yako. Sasa kuko mtu tu mwenye hata kupendaka. Ufanye mema, ukwe namna gani. Usipoteze usingizi yako juu ya mtu matengia mukaburi kesho. Jifurahie mwenyewe. Yokia voisin mwambie voisin mimi nakuelewa. Mengine ni njaa voisin. Niko contre ya mtu wa kudharau mwingine. Au mtu wa kujiona special kushinda kila mtu. Mwenye iko special ni Yesu peke yake. Hata hapa kanisani kwenye tu. Wewe unafikiria Mungu akikuangalia na lupe ya utakatifu unastahili? Mungu akuzume atustahili. Mungu akukokote hivi wewe. Mweke makofi juu ya neema ya Mungu, mwache manuza. Sasa mimi naokoka, tulikuwa na fie mwa mkanisa. Paka nikamuita jina ya Maria. Haukuwaka nasalimia mtu. Nishaona vitu mimi. Alikuwa na kabiblia kake. Sasa kukia mkanisa alikuwa sasa mikuwa na karisti. Atona mwambia Bwana sifa na kuambia amen. To, alikuwa na ile wanakuambia ulokole. Bwana sifu. Amen. Na akibana Mike aimbe. Tulikuwa na jazu. Ile wakati ulikuwa na vuma nyimbo Bwana anasema ye msalaba, ye msalaba, msalaba ye kwa Yesu. Tangu Golgotha Yesu alipojito. Ule fie akikamata hii. Kumbe kuna mimba ya motare. Aparansi ya mtu sikudanganya. Mwenye anayua mwanadamu ni Mungu yepeke. Mimba ya motare. Sasa nikamuuliza, sasa ya motare na maisha iliharibikaka, unase pake kikutenga, manake veneshia pale. Bali mutengaka na una, bakitenga mtu bila kumutengulula analainuaka mpaka kufu. Ile kitu ameyaonaka anasamukaka mpaka kufu. Na akapotelea kule mpaka leo hakuna kitu. Njoo utaona mtu kuna tembea sema alipokea Pentecote. Mnaanza muita Jean. Ni Jida. Acha mtu atumikie Mungu. Mimi niko na conviction ya kujua mwenye anabadilishaka ni Mungu peke yake. Unaweza yua mtu hivi sai lakini kesho atakuwa vipi. Weka mkono juu. Sema kwa jina la Yesu. Hauna hasira, sema kwa jina la Yesu. Mbele. Ufikiri utabadilisha comportement ya mtu. Tafuta kujua damu gani iko natembea nayo. Kuko comportement yaita badilikaka kama damu ya Yesu ya visite maisha ya mtu. Vous savez, nilikuwa naongea siku moja na reverend. Les femmes magiciennes, les femmes sorcières. Bali wanamke balozi, ba Jezebel, ba sorcière. Banatafutaka kukushe na watumishi ya Mungu. Unajua ni juu ya nini? Banampaka condition kuzimu. Banamwambia juu réussir magie na uchawi. Ukilana wapagani balevi balevi hauta resir. Tafuta damu ya mtu isha takasika. Njoo utaona mtu anakutante, anakuletea mafranga, wewe unafikiri anakupenda, kumbe iko na condition fulani. Hana force. Ile damu yako tu akikamata, force inakuwa nayo. Kila tentation ku maisha yako haitakuwa na impact kuanzia leo.
Unasikia mwanamke iko nakwambia ifo tu ucheze na mimi nakupatia gari. Unafikiri ni liema? Kuna damu anaona. Anaingia ni Yezebel. Na binti umeokoka, kuna damu yako wanatafutaka. Kwa sababu mtumishi wa Mungu yuko maombi saa yote. Wewe uko hapa tu uko saa damu kunatakasika. Mekuko majisie matasema iPhone tafute fie moya hivi nikamate damu yake. Yako haitakamatikaka tena. Abazini par amour, abazini par sentiment, mais par une condition. Njoo franga ya mtu usiku intimidaki. Unanifuata vizuri? Ukiolewa na mtu mwenye toka mudamu ya pauvreté, vie yako haitaavance. Ukioa mtu wa damu ya pauvreté, maisha yako inakufa. Batu wengine bangisikia hii neema mwa hii juma, labda ingekuwa ufungulivu yao. Tatizo ni damu. Nye mnajua pourquoi moustique Mungu anakuwa na permettre ici chata 5 jours. Moustique iko na 48 heures parce que régime yake ni nini? Damu ya nani? Moustique njoo yenye kuzaikuombiwa na damu. Ataka kitoto juu kaishi mzuri lazima kakule damu ya mtu. Or force ya basorcier ni regime ya moustique. Force ya basorcier ni damu ya mtu. Anakunya damu mara pili mara tatu pouvoir inapanda. Na kama makofi na waka moustique, manake makofi yako ya leo itaua sorcier wote wa maisha yako. Ah Seigneur, Seigneur, Seigneur. Je ne parle pas avec une personne. Niko nasema na mtu. Niko nasema na mtu. Simama mahali ulipo. Trop c'est trop. Weka mkono juu. Hey, muko tayari kuua? Muskeni tande ukilio.